Unaweza kufikiria barakoa za gesi kama vya kushangaza, vya kutisha, vinavyoonekana vya kijeshi katika sinema au makumbusho ya vita vya kwanza vya dunia, lakini labda tayari unamiliki barakoa ya teknolojia inayofanana. Na katika siku za usoni, tunaweza kuhitaji kutegemea vichungi hivi kama sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Mbali na magonjwa yanayoibuka, maafa ya moto mwitu yameongezeka zaidi ya mara 3 kutoka mwaka 1996 hadi 2021. Mioto inapowaka muda mrefu na kufikia ardhi zaidi, moshi huathiri watu wengi zaidi. Mabadiliko ya hali ya hewa pia husababisha mioto na jua zaidi, ambayo huharakisha uzalishaji wa sumu ya ozoni ya kiwango cha ardhi. Barakoa hizi hufanya kazi vipi? Na vinaweza kutulinda dhidi ya vitisho vipya na vya zamani vya hewa? Naam, kwanza vinahakikisha kuwa umefunikwa kabisa. Bila hiyo, hata barakoa bora duniani hakina maana. Ikiwa barakoa yako imefunika kabisa, teknolojia hii inaweza kuzuia vichafuzi kwa moja ya njia mbili: kuvichuja kwa ukubwa au kuvutia misombo maalum ya kemikali. Mfano wa njia ya kwanza, tuangalie moshi ya moto mwitu. Misitu inapochomeka huzalisha kemikali mbalimbali. Kwa karibu, kuna uchafuzi mwingi wa tofauti kwa viwango vya juu sana ambavyo hakuna kichujio kinaweza kukusaidia. Ndio sababu wazima moto hujibebea usambazaji wao wa hewa. Lakini mbali zaidi, hali ni tofauti. Ingawa bado kuna kemikali mbalimbali zimekusanyika sana katika chembe ndogo kali au kioevu kidogo zaidi ya mikroni 2.5 kwa kipenyo. Kipengele hiki ni mengi ya kile unachoona na kuchukua moshi, na ni hatari sana kwa watoto, wazee na walio na magonjwa ya kupumua au moyo. Kwa bahati nzuri, nyingi ya chembe hizi bado ni kubwa ya kutosha kukamata na vichungi vya msingi zaidi ambavyo vinatengenezwa kwa polipropilini au vipande vya glasi takriban ushuri upana wa nywele za binadamu. Chini ya darubini zinaonekana kama msitu unene, na kwa kiwango hiki matawi haya yana mali maalum. Kwa kawaida, unapotumia kitambaa unachuja vitu vikubwa kuliko mashimo ya kitambaa, lakini matawi haya ya polypropylene yanaweza kukamata chembe ndogo zaidi kuliko mapengo kati yao. Hiyo ni kwa sababu wakati chembe inapogongana na nyuzi, nguvu za van der Waals husababisha kushikana kana kwamba ilifanywa kwa velcro. Zaidi ya hayo, vichungi vinavyotokana na ukubwa vinaweza kutumia nyuzi zilizochajiwa umeme ambazo zinavutia chembe hazijawapo. Hivi ndivyo hata barakoa rahisi ya N95 inaweza kukamata angalau 95% ya chembe. Na kwa nini kinyango cha N100 au kisafishaji hewa chenye kichujio cha hewa cha chembe cha ufanisi mkubwa kinaweza kukamata angalau 99.97% ya chembe? Ili kufunika kabisa, kiwango hiki cha ulinzi kitachuja uchafuzi mwingi wa hewa. Kwa bahati mbaya, uchafuzi mwingine bado ni mdogo sana kwa njia hii, ikijumuisha molekuli za ozoni. Hizi ni kubwa zaidi kuliko oksijeni ambayo tunahitaji kupumua, na kufichuliwa huhusishwa na pumu, hali ya kupumua na hata kifo mapema. Nafasi yetu bora ya kuzichuja ni barakoa za kaboni zilizoamilishwa. Katika kiwango cha kidogo, kaboni iliyoamilishwa inaonekana kama asali kubwa nyeusi, na muundo wake wa kidogo sana unaweza kupata molekuli ndogo za ozoni. Nyenzo hii bado inahitaji msaada ili kuzuia uchafuzi mwingine kama sulfidi ya hidrojeni, klorini na amonia. Kwa vitisho hivi, tunahitaji kuchanganya kaboni iliyoamilishwa na kemia rahisi. Ikiwa uchafuzi ni asidi, tunaweza kuingiza kichujio na kemikali ya msingi. Kisha hao wawili wanapokutana, hujibu na gesi imekwama. Vivyo hivyo, tunaweza kutumia asidi kupata uchafuzi wa msingi. Hata kwa barakoa sahihi, ni vizuri kuangalia ubora wa hewa na kukaa ndani wakati kiwango cha tishio kiko juu. Kama ilivyo kwa barakoa, hakikisha nyumba yako imefungwa vizuri. Funga madirisha, zima viyoyozi ambavyo vinapepeta hewa nje, na kutumia vifaa vya kusafisha hewa vilivyo na kichujio kama HEPA au binamu wao wa bei rahisi wa DIY, sanduku la Corsi Rosenthal. Miongozo hii itatusaidia kupumua kwa urahisi wakati tunafanya kazi, kuzuia vichafuzi hivi kwanza. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.